want a peaceful election. We want the vote to count. We want you cast your vote, you go back home, you wait for results. When the results are counted, you accept the results. Wananchi ndio wataamua. Niko na hakika kwa sababu ya kazi yangu. Kwa sababu ya ile kazi William Ruto amefanya tangu wapatane na Uhuru Muigai Kenyatta. William Ruto tarehe 9 mwezi huu atatokea mshindi wa kiti cha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha kujishughulisha. Wewe umejaribu yako kumsaidia, lakini wananchi wenye kura wamekataa Raila Amolo Odinga. Ningetaka niambie rais atulie, kwa sababu sisi tunamheshimu, tumempatia miaka 10 na inaenda sasa kuisha. Rais wetu asijipatie hofu, kwa sababu sisi tutamlinda. Rais aliambia William Ruto atamsupport, na inaonekana hapo sasa ameondokea. Na ya William Ruto pia tutampatia yake 10. Tuliomba tukasaidia Uhuru, sasa wakati wa kusaidia William Ruto, kwa sababu ya ile kazi pia amefanya, ile kutusaidia ametusaidia, yeye sasa ni wakati wake.